Now, Leah Njoroge is this week's Shabiki midweek jackpot bonus winner of 310,478 shillings after correctly predicting 12 out of 13 matches. A joyous Leah said she will use the cash to start a business and some of it during the festive period. Other winners of the week are Sammy Juma and Peter Irungu, who both won 101,886 shillings after correctly predicting 11 out of 13 matches. Shabiki midweek jackpot runs every week and has a progressive cash prize of over 1 million shillings. To win the over 1 million shillings, one has to predict all 13 matches correctly through www.shabiki.com for 49 shillings. Una change game kidogo. Kama tuseme for example timu moja ulipea draw. Ukiona tena kama itashinda, unapenya iko home, unapenya iko away, hivyo bet mara 3 4. Alafu utakuwa mshindi. Leo anajua kuchambua. Kumbe watu wa Manchester wanaweza shinda vitu. Amazing. Tuliwambia kwenye Shabiki midweek jackpot, unacheza na 49 bob, iko na game 13, na ukipata kuanzia 11 ama 12 correct predictions, uko ndani ya bonuses. Leah ndio amejishindia kwenye bonuses, tumemjenga ngiri sota tu yake. Sasa hiyo jackpot yetu jioi kuenda, ndio imeongezeka. Ilikuwa 1 million, sasa imeenda 1 million 40,000 na mashilingi hapo juu. Kitu unafanya, enda kwenye www.shabiki.com, fungua jackpots. Angalia midweek jackpot, unawekelea hapo. Na 49 bob tu, alafu unategea, uone kama pia wewe, unashinda.